last anointing will return the church to the cross. Upako wa nyakati za mwisho utarejesha kanisa kwa msalaba. Many people, watu wengi, they know that Jesus was crucified. Wanajua kwamba Yesu Kristo alisulubishwa. On that cross. Katika msalaba ule. But let me give you a deeper meaning of that cross. Lakini hebu niwapatie maana zaidi ya ule msalaba. Jesus was showing the church the way to the Father. Yesu alikuwa anaonyesha kanisa njia ya kwenda kwa Baba. That's why. Ndio sababu. You see that in John chapter 3. Waona katika Yohana mlango wa 3. He was talking to Nicodemus. Alikuwa ananena na Nikodemo. He says, unless the man be born again. Anasema ijapokuwa mtu azaliwe tena. He cannot enter the kingdom of God. Hawezi kuingia ufalme wa Mungu. John chapter 3 verse 5 on, he says, what is flesh gives birth to flesh. Yohana mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 3 kwa neno yasema, kilicho mwili huzaa kilicho cha mwili. What is spirit gives birth to the spirit. Nacho kilicho cha kiroho huzaa kilicho cha kiroho. In other words, the Lord was saying there is no mixing here. Kwa maneno mengine Bwana alikuwa yuasema hakuna kuchanganya hapa. And then John chapter 19 verse 38 on. Alafu Yohana mtakatifu 19 mstari wa 38 kuendelea. Nicodemus appears again with Joseph. Nikodemo aonekana tena pamoja na Yusufu. To complete that conversation they had with Jesus. Kumalizisha yale mazungumzo waliokuwa nayo na Yesu. When they removed his destroyed body, the carcass from the cross. Wakati waliondoa mwili wake ulioharibiwa ile maiti kutoka msalabani. And he poured bitter mir. Wakamimina manemane chungu. And then he poured sweet smelling alloy. Alafu wakamwagilia udi ulio na manukato mazuri. Symbolic of the bitter rejection he faced in his holy living. Ikiashiria ile kukataliwa kwa uchungu aliyokabiliana nayo katika maisha yake ya utakatifu. But that bitter living, that bitter rejection. Lakini ile maisha ya uchungu, ile kukataliwa kwa uchungu. Living a life of separation from the rest. Kuishi maisha ya kujitenga na mambo mengine yote. Brought forth a tremendous fragrance into the throne room of God. Ilileta manukato mazuri ya ajabu katika chumba cha enzi cha Mungu. Until all sin of all men was atoned for once for all. Hadi dhambi zote za watu wote zikalipiwa mara moja milele na hata milele. And so you see that after the body was put down. Na sasa waona baada ule mwili kuwekwa chini. From the cross. Kutoka msalabani. The spiritual had been given birth to. Sasa kile cha kiroho kilikuwa kimezaliwa. Even the church. Hata kanisa. Remember, sexual lust is sexual sin. Kumbuka tamaa ya ngono ni dhambi ya ngono. Whether you're in sexual sin or in sexual lust. Uwe katika tamaa ya ngono au dhambi ya ngono na usherati. It is the same to the Lord. Yote ni sawa ni moja mbele za Mungu. Because he says whoever looks at a man or a woman and lusts at them has already fallen in their heart. Kwa sababu anasema yeyote anayemtazama mume au mke na kumtamani amekwisha anguka katika moyo wake. You have been in lies. Mumekuwa katika uongo. False prophecies. Unabii wa uongo. It is in Uganda. Iko Uganda. It is in Tanzania. Iko Tanzania. Kenya, United States. It is in Chile. Kenya, majimbo ya Umoja Marekani iko Chile. It is all over the earth. Iko kote kote duniani. But that means the church is walking in the flesh. Lakini hiyo inamaanisha kanisa latembea katika umwili. The Lord is saying for you to receive the latter anointing. Bwana anasema ili kwako wewe ukapokea upako nyakati za mwisho. We need to crucify the church. Tunahitaji kulisulubisha kanisa. The flesh in the church. Mwili uliomo kanisani. So the spiritual church. Hivi kwamba kanisa la kiroho. May be birthed out. Likazaliwe. Only the spiritual church. Ni kanisa la kiroho peke yake. Enters the wedding of the Lamb of God. Litaingia katika karamu ya harusi ya mwana kondoo wa Mungu. Because that is a spiritual wedding. Kwa sababu ya ni harusi ya kiroho. The wedding rings are spiritual wedding rings. Pete za harusi. The kingdom of God is a spiritual kingdom. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa kiroho. The wedding supper of the Lamb of God. Karamu ya harusi ya mwana kondoo wa Mungu. Is a spiritual wedding dinner. Ni karamu ya harusi ya kiroho. Producing a new vessel. Kuzalisha chombo kipya. Preparing a new vessel. Kuandaa chombo kipya. For the latter glory. Kwa ajili ya utukufu nyakati za mwisho. Means crucifying the heart. Inamaanisha kusulubisha moyo. Crucifying the flesh. Kusulubisha mwili.